Mwanzoni mwa vita nchini Ukraine, baada ya Ujerumani pamoja na Umoja wa Ulaya na NATO kuchukua jukumu la kuweza kusitisha ununuzi wa mafuta nchini Urusi, kansela wa zamani wa Ujerumani Bi Angela Merkel aliwaambia watu wa Ulaya kwamba ni vigumu kuachana na mpango wa matumizi ya rasilimali za Warusi, ikiwa ni pamoja na mafuta pamoja na gesi, akiwakataza kwamba hawapaswi kufanya jambo hilo. Mwaka 2022 wakati wa vita ambapo Ujerumani ilikataa mafuta ya kupitia bomba la Nord Stream, lakini zaidi licha kwamba ilikuwa ikiendelea na uchukuzi wa mafuta hayo, bomba la mafuta la Nord Stream lilikuja kuharibiwa vibaya na hali ya uchumi wa Ujerumani ukaja kuporomoka. Wakati huu rais wa Marekani anatangaza juu ya kuweka vikwazo kampuni ya mafuta ya Rosneft kwamba haitakiwi tena kuwepo katika mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Ikumbukwe kampuni hii pia ipo nchini Ujerumani na ilianza kufanya kazi mwaka 2022 kabla ya vita. Sasa kutokana na hili, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema anadhani kuwa Marekani itatoa msamaha kwa kampuni tanzu ya Ujerumani na kampuni kubwa ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Urusi ya Rosneft kutokana na vikwazo vipya vilivyowekwa. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels mnamo Alhamisi, Merz alisema suala hilo liko tayari na linaendelea kujadiliwa kwa ufupi na Washington. Rosneft inashikilia hisa katika viwanda vitatu vya kusafisha mafuta nchini Ujerumani ambavyo viliwekwa chini ya utawala wa serikali mwaka 2022 kabla ya kuanza kwa vita na kati ya Urusi na Ukraine, lakini kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine na vikwazo vilivyofuata. Operesheni ya kampuni ya Ujerumani zinachukua takribani 12% ya uwezo wa kitaifa wa kusindika mafuta kulingana na shirika la habari la Bloomberg. Mapema wiki hii rais wa Marekani Bwana Trump aliyetangaza awamu mpya ya vikwazo dhidi ya sekta ya nishati ya Russia inayolenga Rosneft na kampuni nyingine ya mafuta ya Lukoil. Hatua hizo zinazuia makampuni ya Marekani na taasisi za fedha kushughulika na makampuni ya mafuta. Tutajadili hili na Waamerika, Merz alisema na kuongeza, nadhani kwamba msamaha unaolingana na Rosneft utatolewa. Merz ameeleza hayo akisema kwamba ikiwa kampuni hii itafungiwa kufanya kazi katika mataifa ya Ulaya Magharibi, ni wazi hali ya uchumi itayumba sana. Berlin inasisitiza kwamba hatua za Marekani hazipaswi kutumika kwa kampuni tanzu za Rosneft za Ujerumani, kwani zimetengwa kutoka kwa kampuni mama ya Urusi. Siku ya Jumatano, Uingereza ilitoa msamaha wa kuruhusu shughuli za biashara na mali ya Rosneft ya Ujerumani baada ya kuona hali inaenda kuwa si shwari. Uamuzi huo ulitangazwa muda mfupi baada ya London kupanua vikwazo vyake vinavyohusiana na nishati dhidi ya uzalishaji wakubwa wa mafuta wa Urusi. Tishio kwa viwanda vya kusafisha mafuta vya Ujerumani linaongeza msukosuko mkubwa wa kiuchumi unaokabili Berlin, huku serikali ikijitahidi kufufua ukuaji wa uchumi ambao ulishuhudia miaka miwili ya msukosuko wa kila mwaka kuanzia 2023 na mwaka 2024 kwa sababu ya upotezaji wa nishati ya bei nafuu ya Warusi. Bei ya juu ya mafuta na umeme imeathiri vibaya pato la viwanda vya ndani na ushindani na kuacha watunga sera chini ya shinikizo la kupata usambazaji wa nishati thabiti wakati wa kudumisha usawa wa vikwazo vya watu magharibi dhidi ya Urusi ambavyo vilipangwa kwa muda mrefu. Rosneft imelaani kuhamishwa kwa kampuni tanzu za Ujerumani katika usimamizi wa nje na kuita uamuzi huo kuwa ni kinyume cha sheria na ukiukwaji wa kanuni za msingi za uchumi na masoko. Urusi imepuuzilia mbali vikwazo vya nchi za magharibi kuwa ni kinyume cha sheria na kuongeza kuwa ina kinga dhidi yake. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilieleza vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya Rosneft na Lukoil na matawi yao kama kinyume kabisa cha sheria, huku ikisema watu wa magharibi lazima watakaa chini na kujitafakari warudi upya nchini Urusi kwa ajili ya kuhitaji nishati ambayo inapatikana kwa urahisi zaidi kuliko popote duniani. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.